Wassalamu alaikum wapenzi waja wenye kuishi maisha haya. Leo hasa ni siku babu kubwa, siku ya kumkumbuka mtoto wa kiume ulimwenguni kote. Naam, inasikitisha sana hasa kwamba huyu mtoto wa kiume, japo yeye amekuwa ni mhimili mkubwa katika jamii na hasa familia yake, lakini kwa nafasi kubwa kabisa jitihada zake pengine hazijapewa kusifiwa au kupewa nafasi ya kutambulika. Na leo mimi kama mtoto wa kiume mwenzenu, naomba jamani niwaambie kwamba mimi hasa ninatambua mtoto wa kiume yupitia nini. Mtoto wa kiume hasa kutoka katika ile Biblia na hata Korani, nyinyi mnaosoma Biblia na mnaosoma dini ya Kiislamu, mtoto wa kiume ndo hasa mhimili mkubwa katika familia. Naam, na tunapozungumzia mtoto wa kiume, naomba ifahamike kwamba kuwa mtoto wa kiume kuna kuja na majukumu. Usijiite mwanaume, utasikia mkeo ya kuita gume gume. Usije ukawa pengine kidogo unakasirika, inategemea unafanya nini kama mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anastahili kuitunza familia yake, na haijalishi wafanya kazi gani. Iweza ikawa pengine wewe unafanya kuchanja kuni, wewe unasukuma mkokoteni, wewe unakwenda skuli, unaelimisha, wewe unakwenda kwenye benki. Cha msingi ni kwamba jioni wanao waweze kufurahia matunda na jasho lako. Cha msingi ni kwamba wanao washibe. Cha msingi ni kwamba mkeo aone jitihada zako. Hamna mtoto wa kike asiyependa mwanaume anayejituma. Huenda ikawa unajituma katika kazi yote zile, zile kazi za sulubu, ziwe kazi za afisini, mtoto wa kiume jitahidi. Na leo hii najua kwamba watoto wa kiume wengi tu wanafanya bidii maishani, wanaweza kuhakikisha kwamba familia zao, watoto wao wanakwenda shule, watoto wao wanapata mkate kila asubuhi, na hata wake zao pia wanapata maisha wanayostahili kuwa nayo. Na huenda ikawa pengine hapajatokea nafasi ya wewe kupewa hasa pengine shukrani kwa yote unayofanya. Ile waswahili twasema, tenda wema nenda zako. Naam, ni majukumu twajua, lakini mtoto wa kiume pia yastahili kusifiwa. Kwa watoto wa kike, mtoto wa kiume akija pale nyumbani amefanya jambo jitihada kutokana na bidii zote, jasho lote limemtoka akija jioni, mchangamkie, mpe sifa, mwambie baba Anita, baba Fatuma, baba Takrima, leo hongera jamani, hongera kwa jasho unalofanya, hongera kwa jitihada unazotupa sisi kama familia yako, tunakuonea fahari. Hilo tu linamfanya mtoto wa kiume kujua kwamba anapendwa, kujua kwamba jasho lake kumbe lipo sehemu fulani ambapo linaangaliwa na linaonwa. Kwa hivyo mtoto wa kiume naye apewe sifa. Na leo kama siku babu kubwa ya watoto wa kiume, mimi kama mwenzenu nawaambieni kwamba sisi bado tupo watoto wa kiume, na pasi na sisi kuwepo katika ulimwengu, basi mhimili utakuwa haupo. Namna wanavyosema waswahili wenyewe kwamba mti mkuu ukigwa, basi wana wa ndege wote wako taabani. Tunawaenzi kabisa watoto wa kike, ndio maana tunawapenda hata tumewaoa. Na hivyo tunalosema leo ni kwamba tunawaenzi, lakini katika jitihada zetu tuambieni tu hongereni, tuambieni tu asanteni, tuambieni tu tunawapenda, tunapenda bidii yenu, hilo latosha. Heri ya watoto wa kiume ulimwenguni kote. Mimi kaka Bahati nawatakia kila laheri. Shukrani.